nasi jamani imerudi. Unajua, hatujui. Unajua kitu moja. Tuambie mzee. Ino obako. Mkiona obako hapa. Obako is the best president that Kenya ever had. Obako, wacha kujidanganya kwa roho yako. Hakuna mtu anataka urudi. Rais ambaye ni mzuri ni mimi. Nimeleta mambo ya leli. Na mambo mengi ambayo nimefanya ndugu yangu. Socialize hakukua saizi wako mzee. Kwa hivyo mimi ndiye rais ambaye anastahili. Zungu kuu alikuwa Zukuku. The most experienced president Kenya will ever had is Nyayo. Acha nikwambie, nikaleta hata mamruki Nyayo for 24 years. Wapi Kenya ilifanya kazi bila mshahara. Hapana huku pata bali ati Turukana kuna njaa. Wakati uliingia mara Kenya ndipo Kenya jasha luri. Kenya wakati ya Moi Al-Shabaab alikuwa anaona anatoka mbio kama lijaji. Mzee, kuna shida tafadhali. Ndiyo. Mimi ndiye rais ambaye ameleta hizi viatu anaita champali. Sasa hizi kila mtoto anatembea na champali. Nimeleta simu kubwa kama hii yangu na yako pia, nimeona umenunuliwa simu, sijui ni mtoto ama ni nani amekuletea. Na hiyo ndio Kenya tunataka. Hiyo, wachana, wachana. Hii inasema ati miaka 24. Wacha nikuambie. Kama ni mimi ningekuwa kwa hiyo miaka 24 ulikuwa, Kenya ndio ingekuwa inapatia Amerika msaada. Sisi ndio tungekuwa tunaitwa kupambana na wale ISIS. Nyinyi wote hakuna mtu mzuri. Mimi nimekaa kidogo miaka mitatu, nimeleta Obama hapa, nimeleta Pop hapa, na Kenya inazidi kujugulia. Mimi ndio nilikuwa ya kwanza ya kuleta Pop John Paul. Wako hakushika watoto, wangu alishika watoto na akawabariki. Ndio maana najivunia. Hiyo ni copy paste. Fanya kitu mtu hajawahi fanya. Kama mimi maziwa ya Nyayo ililetwa, ile kitu ilibaki ni mkate peke yake. Na ningeongeza hiyo mkate ipakwe siagi, watoto wangemea kama vuti. Sasa angalia hii, hii natuambia. Mimi nawapatia laptop, tafadhali mzee welewe. Laptop iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Zinakuja, nimeconfirm tayari zimekuwa kwa meli. Ziko njiani zikikuja. Unasema laptop, hata bottle top haujai patia mtoto. Nani kati yenu walijenga Thika Super Highway? Iyo ni pesa ya CDF. CDF gani? Iyo ni pesa ya CDF. Iyo ni pesa yangu. Ilikuwa ya Wakenya, ikarudishiwa Wakenya. Na wewe mzee, maserebs wakiongea, si ndio tumechapa kazi, lakini mimi ndio mzuri tafadhali. Ugeni hapa kwangu kama mnaanza kumangalia. Wacha hii, wacha huyu, wacha huyu waende huko. Eh, wewe fanye namna hii. Moi Nyayo is the most favorite candidate. Hata wa Kenya wamejema. Na hiyo ndio tunaendelea na kwani na wa Kenya wanasema Obako arudi kwa kiti. Obako arudi kwa kiti. Leo hatutaki juice tafadhali. Na kuambia 2017 na simama na wewe. Haina shida. Na nita kushida. Tutakutana kwa debe. Na kushida asante wewe. Asante sana. Sasa unuwe mwishimiwe. Kadogika kakuje. Kakaumo na kengine. Chuka kaza kulia. Rottweiler. Welcome viewers, this is your new and improved Germany, and here with me, Kev K.